Kofi, huyo ndiye chairman wetu wa kamati ya utalii na wanyama, kulinda wanyama pori. Your Excellency, the President, mimi sitakuwa na mengi, ila kukushukuru wewe na serikali yako sababu ya hafla hii, ambayo inazindua malipo ya compensation na mambo ya mitigation ya human wildlife conflict. And Your Excellency, you remember when we visited this county before the elections of 2022 during the economic forum for Laikipia County. Amongst the issues that were of key concern to the people of Laikipia was a question of human wildlife conflict and the huge potential that lay in our conservancies in this county, and also the vast land that we have, the potential that was there in this county for agricultural production, right from food for consumption and for export, especially on horticulture. And Your Excellency, I thank you. Yakuwa wakati huu, yale mambo ambayo tuliongea na wananchi wa Laikipia, na tukayaweka kwa manifesto ya Kenya Kwanza, hayakuwa tu ni mambo ya kuongea na mambo ya kuandika tu kwa manifesto kama kijitabu cha kusoma. Yakuwa yale mambo ambayo uliwaahidi wananchi wa Laikipia, mambo ya human wildlife conflict, compensation, mambo ya mitigation kama hiyo ya kuweka ua, kuhakisha ya kuwa wanyama pori hawaingii kwa mashamba ya wananchi, ni mambo ambayo unatimiza na yanaonekana. Ya kuwa sasa, kutoka sasa, sio tu mambo ya kuwalipa watu ambao wameumizwa na wanyama wa pori, lakini pia kuhakikisha ya kuwa wanyama wa pori hawaharibu maisha na mali ya wananchi, hasa wakulima ambao wanalima. Na ukahakikisha ya kuwa rais, mambo ya chakula ambayo hawa wananchi wa Laikipia wanakuza inapata soko, na umetuambia vizuri wakati tumetoka pande ile nyingine ya Mohatetu ya kuwa hapa umehakisha ya kuwa Laikipia West kuna soko nne ambazo utajenga to make sure wananchi wakikuza chakula ambayo imelindwa kutoka kwa kuharibiwa na wanyama pori inapata soko, na wananchi wanaweka pesa kwa mfuko vile tuliwaahidi kufanya campaign. Kwa hivyo rais, taki niseme mengi sababu wewe ulituambia kazi ni kazi, pesa mfukoni. Na sasa tumeanza kuona hayo yakitendeka, na ukiweka mikakati ya kuhakisha ya kuwa pesa zimerudi mikononi mwa mwananchi. Tukushukuru na tukuambie kutoka bunge tutashirikiana na serikali na wizara kuhakikisha ya kuwa fedha ambazo zitatengwa kufanya hii kazi ya mitigation na ya compensation zitatumika vile zinavyofaa kutumika. We shall offer that meaningful oversight from parliament to ensure that all monies allocated for these purposes are deployed exactly to the benefit of the people of Laikipia and Kenya at large. Asante na Mungu abariki. Asante na heshima na ruhusa yako rais wetu. Kuna magavana wawili.